Sehemu ya 5 inaendelea. Tuanzie pale pale mstari wa Yohana 1:15. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake, akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Alikuwa kabla yangu. Hebu fikiria. Yesu amezaliwa na mkuta Yohana ameshakuwepo duniani. Lakini Yohana anakuambia alikuwepo kabla yangu, alikuwepo kabla yangu. Kwa hiyo Yohana yeye alitoka kwa Mungu, maana anamjua Yesu Kristo ni nani. Alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema. Katika Yesu Kristo tumepokea neema juu ya neema. Kwa kuwa mstari wa 17 hapa naomba wazingatie hata Wasabato na watu wengine wanaofuata vitabu vya Agano la Kale. Mstari wa 17 inasema, kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Torati sio neema. Torati ni sheria. Maana wajui watu sheria ni nini. Maana wanachanganya Torati na sheria. Torati ndio hiyo sheria. Sheria ni kwamba kitu hichi ni must ukifanya, na ukifanya hicho kitu lazima kitendeke kwa, yani ukikosea hicho kitu lazima kifanyike. Kwamba umekosea, hicho kitu kinafanyika hapo hapo. Hakina mjadala wala kwenda mbele. Ndivyo ilivyo siku zote. Haya. Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Neema na kweli zimekuja katika mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee. Mungu mwana. Mungu mwana. Yohana amesema Yesu ni nani? Mungu mwana. Yaani ni Mungu. Yaani kisifa alikuwa Mungu, lakini amekuwa mwana. Mungu mwana pekee. Aliye katika kifua cha baba huyu ndiye aliyemfunua. Kwa Yesu Mungu, hapo Yohana amemuita Yesu Mungu. Hapo Yohana amemuita mwana. Hapo Yohana amemuita Mungu na amemuita baba. Kwa vyote vitatu viko ndani ya Yesu Kristo. Yesu ni baba, Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana. Ni huyo mmoja. Sio eti watatu. Hakuna Mungu watatu. Hakuna Mungu watatu, hakuna. Mungu ni mmoja. Huyo Yesu Kristo mwenyewe ndio baba, Yesu Kristo ndio mwana, Yesu Kristo ndio Mungu. Mungu ndio baba. Kwa hiyo ni huyo mmoja, hamna vitatu. Tusidanganyane. Na Biblia imesema hapa. Haya ni mapokeo tu. Haya, ukija kuangalia hii wanaitamaga Mungu watatu. Mungu kwa jina la Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Tuangalie katika waraka wa Yohana. Yule Yohana aliyoachiwa mamlaka na Yesu Kristo. Nadhani wengi mnamjua. Waraka wa kwanza wa Yohana 5. Waraka wa kwanza wa Yohana inasema, katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ukija kuangalia, hebu ili somo nataka nilifundishe, lakini nitengenezee somo lake. Hapa anaendelea anasema katika Yohana 10, ili ni watofautishie. Watu wengi leo wamekuwa wakisema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho, kuna Mungu Baba. Kwamba hivi vitu sio kweli. Hebu tuangalie kibiblia. Halafu wewe kama kuna mtu ambaye anasema yeye kwamba ameokoka, hakuna. Kuokoka ndio huku. Kuokoka ndio huku ambako mimi nakusoma. Hakuna kuokoka zaidi ya huku, zaidi ya kuacha matendo mafu na kumwamini Yesu Kristo na kuamini mapokeo yake. Sio kuweka mapokeo yako wewe. Hapa katika Mungu watatu inasema hivi. Katika Yohana 10:28. Yohana 10:27 inasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata.
nami nawapa uzima wa milele, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Yesu Kristo anasema, nawapa uzima wa milele, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Kwa wewe utakayemhubiria mtu amwache Yesu Kristo akaamini imani nyingine, wewe ndugu yangu una shida. Utakapompokonya mtu kwa Yesu Kristo akaamini miungu yako wewe uliojitungia wewe au ya nabii mwingine, hiyo imani yako ina shida. Yesu anasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote. Baba yangu aliyenipa huyo ni mkuu kuliko wote. Nataka tujue huyo baba kuliko wote. Wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa baba yangu. Mimi na baba tu umoja. Mimi na baba tu umoja. Mimi na baba tu umoja. Sasa kama moja haigawanyiki, unawezaje kusema huyu na huyu wote ni sehemu moja? Yesu amesema mimi na baba tu umoja. Mimi na baba tu umoja, tu umoja. Kwa atakachokifanya Yesu chochote ndicho Mungu kafanya. Yaani kwa sababu hakuna chochote alichowahi kufanya kabla Yesu hajajidhihirisha, hajauvaa mwili wa mwanadamu kaja duniani. Hakuna kitu ambacho eti Mungu amefanya. Ambacho Yesu amefanya. Baada ya Yesu kuja, kila kitu kimefanyika kwa utukufu wake, miujiza, kila kitu kimefanyika kwa jina lake. Kuponya, kila kitu kimefanyika kwa jina lake. Ambacho hicho kitu kinafanyika kwa yule anayeliamini jina lake tu. Kinafanyika kwa yule anayeliamini jina lake tu, Yesu Kristo. Haya. Tuangalie sehemu ya mwisho. Sehemu ya 6 kabisa, finally. Tufundishe sasa huu Utatu Mtakatifu. Mafundisho ya Utatu Mtakatifu ni mafundisho ambayo si ya kibiblia. Sio ya kibiblia. Kwa hiyo natakuwa mnifuatilie kimakini zaidi. Mafundisho ya Utatu Mtakatifu sio kibiblia. Tuangalie mafundisho ya kibiblia yanasemaje kuhusu utatu. Na ni utatu au ni moja? Tuangalie.